Mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA imeweza kuanzisha uchunguzi kuhusu kifo cha Austin Odhiambo Opondo eneo la Ukwala katika kaunti ya Siaya baada ya madai ya kuhusika kwa polisi kuibuka. Familia ya marehemu inadai kwamba Austin alifariki baada ya kukanyagwa na gari la polisi waliokuwa wameandamana na madalali wa kupiga mnada mali yao mnamo Disemba tarehe 28 mwaka jana eneo la Ugenya Magharibi. Tumpate mwanahabari wetu Rose Wangoi na mengi. Familia moja huko Ugenya kaunti ya Siaya inatafuta haki kwa jamaa yao aliyefariki tarehe 28 Disemba mwezi uliopita eneo la Ugenya Magharibi. Katika nyumba ya marehemu huzuni imetanda miongoni mwa familia na wakaazi wakisubiri kauli ya polisi wiki moja baadaye. Wengi waangali kuamini kwa Austin Odhiambo hayupo tena. Kulingana na familia, gari la polisi lililokuwa limeenda kutekeleza shughuli ya kupiga mnada mali yao kutokana na deni la shilingi 4000 ndilo lilomkanyaga Austin hadi kufa. Polisi kutoka kituo cha polisi cha Ukwala walikuwa wameandamana na kampuni ya madalali kuchukua ng'ombe hao kama fidia kutokana na mkopo huo tata unaodai kuchukuliwa na mke wa marehemu kutoka chama cha ushirika cha akiba na mikopo. Inasemekana polisi walipowanasa ng'ombe hao watatu, marehemu alijaribu kunasa picha za tukio kama ushahidi, ndipo masaibu yalimkabako. Kuna polisi mmoja alimpiga ngumi kwenye mdomo, akaanza kupiga picha. Lile gari yenye lilibeba ng'ombe ikaanza mwendo ikienda. Polisi mwenye alikaa mbele na driver alishika mkono wa Austin, gari kikimbia. Austin pia alikuwa anakimbia chini. Ikafika pahali waliinua kioo ya gari, Austin akahang. Miguu yake ilikuwa inaguruza chini hadi wakafika kwa gate. Tukaanza kushout, driver akashika emergency brake, gurudumu ya mbele ikamkanyaga miguu, akateleza akaanguka chini, akakanyagwa na tairi ya nyuma ya gari. Baba wa marehemu Boniface Opondo anaamini kuwa mtoto wake aliuawa na gari la polisi kulingana na ukaguzi wa maiti. Kwamba askari kasi yake ni kulinda mtu, kwa kulinda maisha ya mwananchi. Na yeye alikuja kusindikiza wale, tena hao ndio wanaleta kifo. Kwa sababu kifo ya Austin ilitoka kwa mkono ya askari. IPOA na vyombo vingine vinavyohusika vimeanzisha uchunguzi wa haraka. Hasa mimi naomba tu serikali wafuatilie hii maneno ya Austin. Austin tupate haki yake, hata tukumzika tunajua amesaaga, hawezi kurudi, lakini haki yake tunataka tujue. Mkuu wa DCI wa Ugenya David Wanjama anasema wana mashahidi 16 ambao wamerekodi taarifa kuhusu kifo cha Odhiambo. Marehemu ameacha watoto watatu ambao sasa wako chini ya uangalizi wa nyanya yao. Rose Wangoi, NTV.